have a clear shot. I can take him. I want him alive. Kijana Hessy, babako ameenda, lakini mimi niko. Ndio boyfriend yako anapita. Sae, wapi tena? Kijana anachanganya wasichana hii mtaa. Yes, mkubwa. Kuna kijana anaitwa Hessy. Ni kijana wa the late Kobe. Umletee hadi kwangu. Kuna orientation huko. So come side the station. Sawa, rakishia. Wewe unadanganywa na msichana wewe. Toa kila kitu uko nayo. Yeyote anayekuja katika mji wa Nairobi anaogopa kuibiwa. Ulisema utashughulikia hii maneno. Nini hii ninaona? Mtaresi. Nalo, this is our guest. Don't be rude. Nataka kuwa kama godown. Police. With this data, we can actually work on finding and nailing him once and for all. Combo and Yoga in the same room. So we're going to get to the level now. We mean have saw police. We've got to look at him. Najua kwamba anazuiliwa hapa. You have a very big problem. Maliza kazi yako ndio unipigie, idiot. Garisasi.